With only one more leg left to wrap up the Sportpesa National Boxing League, we catch up on some action from the previous legs. We kicked off the season with Mombasa as the league's first destination and the two favourites, the Kenya Police and the KDF, tying at 13 points for the first two spots. It was fantastic. It's an all new experience. Okay, the second was marred by rain, which is also a good thing, but we'll be prepared next time to take care of whatever kind of weather we'll be faced with. But it was good seeing the road show for boxing, the first time in many years. People appreciated from the villages where we went through. I believe it was fantastic. Kisumu was up next for leg two, and it was Kenya Police who carried the day, racking up 20 points against their arch rivals and second place KDF 17. Mwanzo unajiafort kwa mambo na injury, maana kulingana tuko na michezo kubwa mbele yetu. So hii ni kama build up kwetu, ambapo ni kama sparring kwetu, but tunashukuru kwa Iba. Okay, umejua saizi boxing imekuja na imekuwa na techniques move, unaona? Sio kama ile ya kitambo, saizi ni una depend venye na score. Lakini so far game imekuwa mzuri. Cause jana nili win, leo nika lose, but boxing ni hivyo. Kwa hiyo ligi nimecheza pigano mbili. Na zote nimeshinda. Nimekuja nicheza na kijana kutoka Mombasa. Cheza poa alipatikana, lucky punch akaenda. Ya pili ndio tumecheza na polisi. Tumeenda poa street fight. Nimekuwa ameshinda na points 3-2. So mimi nimeona tu imekuwa sawa. In Thika, it was a different affair as KDF garnered 23 points, 12 more than the Kenya Police, and clinching leg 3. It was Machakos County to play the host for leg 4 of the league as the Kenya Police took no prisoners, piling up a 29-point score, 18 more than the KDF and the league's top spot. Na nimeweza kucheza michezo mingi, hata nimeweza kushiriki mchezo wa Commonwealth nje, nikawakilisha Kenya. Na nileza kutolewa katika round of 16 na mu England. Na nimecheza fight, niko na fight nafikiri kama 28 hivi. Loss nimeweza kupoteza 6 na TKO niko na 2 na hizo zingine ni hiyo. Kwa kweli vijana wangu wana train hivyo na nguvu, kwa sababu kitu ya kwanza morale kwa polisi iko hali ya juu kabisa. Alafu pia kuna discipline iko hali ya juu, kila kitu iko sawa. Focus now shifts for the fifth and final leg of the league in Nakuru as the teams psych up for a power finish of the league.